Mungu wa pekee, Mungu wa mama mwanzilishi ambaye anakusudi na lengo katika maisha yetu siku ya leo. Katika neno la maombi ya siku ya leo, karibuni nyote mahali popote mlipo, tukaweze kwanza pamoja kumwabudu Mungu huyu, Mungu wa kweli. Karibuni sana wapendwa. BWANA moyo wangu, ABUDU BWANA ABUDU BWANA. Moyo wangu, tumikia BWANA.
Maana Yesu alisema, because Jesus said, tena utaifahamu kweli. You will know the truth. Nayo hiyo kweli itakuweka huru. And the truth will deliver you. Mpaka utakapofahamu kweli. It's until you discern the truth. Ya neno lile linalokusumbua. Of what is bothering you. Ufahamu kweli yake. You know the root cause. Ndio pumzika. That's when you rest. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Una kitu kinakusumbua? There's something troubling you. Lakini ni mpaka. But it's until utakapofahamu kweli ya masumbufu hayo. You know the root cause of that suffering. Mpaka utakapojua. It's until you know. Ile kweli. The root cause. Ya kile kinachokusumbua. Of what is bothering you. Kile kinachokutatiza. What is complicating you. Ndipo Yesu anasema. That's what Jesus says. Utapata uhuru. You'll get the freedom or the liberty. Maana ukisha ukijua. Because once you know it. Ile kitu kitaondoka. That matter will go away from you. Hakitakuwa na wewe tena. It will no longer abide with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakitakuwa na wewe tena. It will no longer stay in you. Ndio sisi. That's why. Tumepewa nafasi nzuri. For us we've given a chance. Kweli. Truly. Tulikuwa ndani ya giza. We were in darkness. Kwa muda mrefu. For a long time. Lakini ukija kwa Yesu sasa. But once you come to Jesus. Umekuja kwenye mwangaza. You've come to the light. Sasa unafundishwa. Now you are taught. Unafundishwa. You are taught. Unafundishwa. You are taught again. Hata ujue. Till you know. Kwa nini ulikuwa kwa ile giza? Why were you in darkness? Na kwa nini ulikuwa unatembea katika hiyo giza? And why were you walking in darkness? Kisha bila kutaka kutoka huko. Then suddenly you came out. Kila siku. Every day. Unafurahia giza. You are happy with the darkness. Kila siku. Every day. Unafurahia giza. You are happy with the darkness. Ufundishwe mpaka ujue. You are taught till you know. Hili giza hili. This darkness here. Ndio limekufanya una masumbufu haya yote. Is what has made you suffer all round. Sasa ukikubali. Now once you accept. Ukitaka. If you want. Maana Yesu alisema. Because Jesus said. Yeye alikuja kuokoa watu kweli. He came to save people truly. Lakini anasema ni atakaye. But it's just to one who is. Alikufa pale msalabani. He died on the cross. Kwa ajili ya ulimwengu mzima. For the sake of the whole world. Alafu anasema ni atakaye. Then he says to one who is. Aje. Let him come. Atoe maji ya uzima bure. And give the water of life freely. Siafanye kulazimishwa. Not to be forced. No. Atakaye. Whosoever wills. Ukitaka. If you want, that is. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukitaka. If you want. Unaokolewa. You'll be saved.